Tunawakaribisheni kwa mara nyingine tena wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mko salama salimini na salamu zetu zipate kuwafikieni popote mlipo kwa muda kama na huu. Na hii hapa awamu ya pili ya habari za matukio ya kila siku ya leo tarehe 17 Februari mwaka 2026. Na siku ya leo tutakwenda kuangazia kama kawaida hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tutakwenda kujielekeza mara moja mkoani Kivu Kusini, ambako tangu saa 4:30 ya asubuhi ya jana Jumatatu tarehe 16 Januari mwaka 2026 muungano wa M23 AFC RDF Twirwaneho Red Tabara ulianzisha mashambulizi dhidi ya ngome kadhaa za wazalendo na FARDC katika kijiji cha Mashuba grupema ya Kigoma katika sheferi ya Bafuliru wilayani Uvira. Na kwa muda mrefu mapigano yaliendelea katika eneo la Mulenge baada ya wazalendo wakisaidiwa na FARDC kufanikiwa kuwarudisha nyuma waasi hao hadi huko Mulenge walikokimbilia. Kijiji cha Mashuba kiko kwenye vilima vinavyotazama grupema ya Runingu katika maeneo ya Mwain Plateau, na hii ni wazi ya kwamba ni jambo gumu sana kwa majeshi ya Rwanda kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano ama cessez-le-feu, maana kama tulivyotaarifu hapo awali, siasa ya Wanyarwanda inakuwaga ya ujanja kama panya puliza. Wakiwa mbele yenu wataongea mambo ya kujipendekeza, lakini mwisho wa siku matendo yao ndiyo yatakayokuonesha kama wao kabisa hawakuwa na wewe kwa nia na lengo moja. Wanajidai kuwa tayari kutekeleza usitishaji wa mapigano dhidi ya FARDC na wazalendo, lakini wao tena ndo wanakuwa wa kwanza kuwatuma watoto wao wa Twirwaneho kwenda kuvamia na kushambulia ngome za FARDC na wazalendo. Hii yote ni kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba kipindi cessez-le-feu imesainiwa, basi majeshi ya Kongo na wazalendo wanakuwaga wanaiheshimu kikamilifu kabisa na kusahau masuala ya vita. Sasa kwa kuzani ya kwamba watakuwa wako distrait na mambo mengine, ndo wanakuja sasa kushambulia ili waprofite wenzao wenye wako deja katika distraction ambayo hawajipangi vizuri, na baadaye wakiwafukuzia mbali ndo unawaona wanatangaza ya kwamba walichukua udhibiti wa mji ama kijiji fulani, kwa sababu wazalendo walikuwa wanawachokoza na kunyanyasa raia. Sasa kwa mara hii wamesahau kama wazalendo wameshatangaza ya kwamba wao hawajui na wala hawatujua masuala ya cessez-le-feu, na kwa upande wa FARDC nao walisema ya kwamba wataweza kuiheshimu cessez-le-feu, lakini hawatotoka wala kupangua ngome zao ambazo tayari zimepangwa kwenye mistari ya mbele ya vita, na hiyo ni kwa sababu ya kujiweka tayari kujibu mapigo na mashambulizi yoyote yale ambayo yataanzishwa na adui. Na ndio maana umeona wamejielekeza huko Mashuba kwa nia ya kutaka kuwarudisha nyuma wazalendo walioko upande ule, kwa kuzani ya kwamba watajua watakuwa katika mudi ya cessez-le-feu, lakini kwa mshangao wao mkubwa wamejikuta wakirudi walikotoka bila kutizama mbele na nyuma. Na katika vita hivi vinavyoendelea huko kwenye nyanda za Haut Plateau na Mwain Plateau, vijana wa jamii ya Kinyamulenge wanadaiwa sana kupoteza maisha kwa ajili ya kupambania ndoto ya Paul Kagame, Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa ya kudhibiti uchumi na kuzorotesha jeshi la Kongo na kisha kuwarudisha madarakani vibaraka wao kama Corneille Nangaa na wanachama wote wa FCC, maana hao ndio mojawapo ya chanzo cha vita hivi. Sasa watu wa jumuiya ya kabila la Wanyamulenge wako wanapeleka hata watoto wadogo wa chini ya miaka 18 kwenda kupigana vita katika makundi ya Twirwaneho na Ngumino. Vijana hawa ambao kesho yao bado haijulikani na wana haki ya kuishi bila kusukumwa wala kulazimishwa kwenda vitani, vijana hao wadogo wanaendelea kupoteza maisha yao katika uwanja wa vita. Leo hii inasadikika ya kwamba karibu vijana wote ama takriban vijana wote hao wadogo waliokuwa kwenye mistari ya mbele ya vita tayari wameshauawa, huku kundi hilo la Twirwaneho M23 RDF wanaendelea tu tena kuorozesha watoto wengine na kuwatuma katika nyedani ya mapambano. Watoto hao ni wa Kinyamulenge, wanaopoteza ni Wanyamulenge na wanaofaidi ni Rwanda na pion zake Moise Nyarugabo na Sultani Makenga, ndio wanaosababisha miaka yote Wanyamulenge wasiishi kwa amani
Wakongomani waendelee kuishi kwa mashaka na hofu, ndio watakaofanya mpaka kesho Wanyamulenge wanaanza kukataliwa na mataifa mengine, maana itakuja kusemekana kwamba kila wanapoishi ni sharti waanzishe vurugu za kutaka wamiliki na kutawala watu, na ipo siku watakuja kujutia usaliti wanaoonyesha waziwazi wa kusapoti siasa ya Rwanda na kuichafua ile ya Kongo. Sio kusema ya kwamba katika makabila mengine hamna wasaliti, hapana, lakini hakuna kabila linalosapoti siasa ya Rwanda nchini Kongo isipokuwa kabila ya Wanyamulenge kwa sana, maana kwa makabila mengine utakuta kuna watu wameenda upande wa adui kwa kutokujua kiini cha vita hivi. Wao wanaenda tu kichwa kwa sababu ya pesa na madaraka wanayohaidiwa kupata baadaye, na wengine wamenunuliwa tena kwa nguvu. Lakini kwa Wanyamulenge, wao vita wanavichukua kama vya kwao, yani wao wako upande wa adui kwa makusudi fulani, na wanajua kabisa kiini cha vita hivi, yani wao wako kiroho, kimwili, kimoyo na kwa nguvu zote na kwa akili zao zote wako upande wa Rwanda, mpaka wanakubali hata wafanyike kuwa kisingizio cha Rwanda cha kuja kufanya mauaji nchini Kongo, huku wakitangaza kimataifa ya kwamba serikali ya Kinshasa iko inawaua na kuwanyanyasa, kitu ambacho kwa uhalisia sio ukweli hata kidogo. Wao wakishinda vita wanajiita simba wa Sarambwe, lakini wakipigwa wanageuka raia wanyonge wa Kinyamulenge. Ila tunawavulia kofia baadhi ya Wanyamulenge wa mmoja ambao wako wanapambana kwa hali na mali kujaribu kuwakumbusha ndugu zao ya kwamba wao tayari wameshafanyika Wakongomani na waachane sasa na siasa za kusapoti Rwanda. Vita mnavyopigana nyie Wanyamulenge wa aina hiyo ni halali, na ipo siku wenzenu watakuja kuwaelewa na kuelewa nini ambacho namaanisha kwa sasa. Endeleeni kuwaambia na kuwakumbusha ya kwamba wasitake kuitwa Wakongomani kisha wawe wanasapoti siasa ya Wanyarwanda. Wakiendelea kusapoti siasa ya Rwanda, basi wakubali kuitwa Wanyarwanda na warudie kuishi Rwanda, ambako wanakosema ya kwamba kuna ukombozi wao, ambako wataishi basi na amani, mahana huku Kongo wataendelewa kuteswa na kunyanyaswa. Kwa hiyo wangerudi basi Rwanda, ambako wanajihisi ndiko sehemu yao salama. Sio unakuja ambayo na siku inakuja ambayo mwanga utamulika pande zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako hakuna hata giza itaweza kupenyeza, na kuna watu watakusaga visingizio vya kuanzisha vurugu tena, na ndio ambako tutaanza kusikiana aibu sisi kwa sisi. Mwenye masikio na asikie bwana. Usione uko unaua Wakongomani ukazani hauonekani wala kujulikana. Usione uko unasapoti watesi na maadui wa Kongo ukazani haujulikani wala kuonekana. Ipo siku inakuja ambayo damu zote zilizomwagika zitasimama tena kwa hasira kali kulipiza kisasi, na Kongo mtaiona chungu na mtakimbia bila kutizama mbele na nyuma. Kwa hiyo muda bado ungali wa kujirudia na kupigania Kongo. Kama wewe kweli ni Mkongomani, tetea faida za Kongo, sapoti siasa ya Kongo na ujivunie kuwa Mkongomani. Huo ndo wito wetu wa mwisho kwa kila Mkongomani ambaye anajiona yeye ni Mkongomani. Kwa kila mtu yule ambaye anajihisi kuwa yeye ni Mkongomani, wito wetu wa mwisho ni kwamba arudie kurezo, ajirudie, apiganie faida ya Kongo, asapoti siasa ya Kongo, na kila kitu atakachokifanya kiwe kwa ajili ya faida ya Kongo, sio kusapoti wageni, sio kusapoti Wanyarwanda, sio kusapoti Waganda, sio kusapoti wa Tanzania katika masuala ambayo yanahusu nchi hizi wakati wa vurugu ama wakati wa migogoro. Na kwa hapa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta ya awamu ya pili ya habari za matukio ya kila siku, na tukutane basi kwa majaliwa kwa kuzidi kuhabarika zaidi pamoja na Kibenge TV. Chao.